Mambo vipi la yangu na check na kusikiliza channel ya kupendwa ya L255. Presenter wako leo King Leo 17 ndo mwenyeji wako wa kukupa habari na info zinazoendelea kurun na kutamba katika social network. Zingatia unaweza kupata habari zangu kupitia kifaa unachotumia, nikimaanisha smartphone yako, tablet yako, laptop ya kawaida au desktop. Wewe nenda YouTube, andika L255 na kisha channel itafunguka, na baada ya channel kufunguka moja kwa moja utaona sehemu imeandikwa subscribe. Na maanisha ukigusa hapo sehemu palipoandikwa subscribe utakuwa umejiunga na familia yangu kubwa zaidi. Lakini wa kwanza zaidi kupata taarifa au alama ya alert notification pale ninapoweka habari yangu, bonyeza alama kengele hapo pembeni, utakuwa umetisha na utakuwa unapata alama au alert inakuonyesha kwamba kuna kitu kimeingia katika simu yako, kama ni ujumbe au message kwamba kuna mzigo mpya, nikimaanisha habari zangu. Mwenyeji wako Leo King Leo 17 nazidi kukutafutia zile zinazotrend au zile zinazopendwa na kuzungumziwa zaidi. Tukitoka kwenye soka kama kawaida yangu, ikiwa umeona nimebezi sana kwenye soka kupitia channel yangu, lakini nakurudisha katika ulimwengu wa Bongo Flava, tasnia nyingine. Sasa moja kwa moja tunaongelea WCB. Hii ni familia kubwa sana ambayo tunajua ina watu wengi na wasanii, lebo moja kubwa sana waliokuja ku take over mziki wa Bongo Flava, lakini ndani yake kuna mengi zaidi. Hapa namzungumzia Rich Mavoko ambaye alikuwa ni solo artist akijitegemea, lakini akaja kusainiwa na WCB chini ya Diamond, lakini mambo yamekuwa tofauti, mambo yameenda kombo. Za chini ya kapeti zilianza muda mrefu tokea mwaka jana mwishoni hadi mwaka huu, kwamba kuna ugomvi baina ya Diamond na Rich Mavoko, kuna maneno, kuna kila kitu, lakini drama na maneno yamekuwa mengi. Unaambiwa siku zote sehemu yenye jivu basi hiyo chini kuna moto, au moto hauwezi kuwaka bila kupatikana mchochezi au mwashaji. Kwa moto umewashwa ndani ya WCB na mzigo umekuwa umefumuka. Sasa kipi ninachotaka kukujuza? Naweza kukujuza kwamba Diamond amechukizwa na kitu alichofanya Rich Mavoko kutoka kwa watu wa karibu wa management au uongozi wa WCB, nikimaanisha manager wa Diamond na Diamond mwenyewe, wamechukizwa na kitendo cha Rich Mavoko kutoa nyimbo mpya ambayo sio taratibu wa kampuni hiyo au lebo hiyo. Tumezoea WCB wanakuwa na mfumo wa kuachia nyimbo, kwamba kuna mtu anaachia nyimbo ambayo kampuni inampa haki au inampa uhalali wa kufanya hivyo katika muda husika. Lakini imekuwa tofauti baada ya Rich Mavoko kuamua yeye kama yeye kuachia ngoma yake mpya ambayo inajulikana kwa jina la Happy Hate. Mambo yamekuwa tofauti zaidi baada ya kuachia nyimbo mpya ambayo imeonekana katika jamii, clip na vipande tofauti. Wadau wengi waliamua kumpongeza na kuongea maneno tofauti katika comment na kupost kwamba wanashukuru na wanafurahi kuona Diamond ameachia mambo hayo, kuona Diamond amekubali Mavoko afanye hivyo. Lakini kwa undani na uhalisia kwamba Diamond hakutoa ruhusa Mavoko kutoa nyimbo mpya, isipokuwa Mavoko aliamua kufanya hivyo baada ya kuona kimya kimezidi, kaka kimya, mashabiki wamemiss, mashabiki wana force toke ngoma. Lakini watu wakafika mbali zaidi baada ya kusema kwamba baada ya kutoa nyimbo hiyo inawezekana ndo ikawa safari au ule ukweli uliojificha siku zote kwamba nao Mavoko yupo WCB. Ni hivyo, baada ya kuachia nyimbo mpya tumeona amna push, amna comment, amna chochote kutoka kwa wasanii wa Wasafi waliozungumzia. Tukumbuke alikuwa benchi muda mrefu Mavoko, hata show alikuwa pati, inavyosemekana alikuwa katika adhabu, katika kifungo. Mambo yamekuwa tofauti, Mavoko ameamua kutoa nyimbo mpya ambayo kumjibu kama Diamond. Tumeona hapa kutoa nyimbo mpya akiwemo Bosokani, akiwemo Levan na nyimbo zao zilizofanya vizuri. Lakini sasa moja kwa moja Mavoko anamjibu Diamond kupitia nyimbo hiyo Happy kuiachia, akionyesha kwamba anaweza kufanya mziki pasipo na WCB. Maneno yamekuwa mengi, Diamond bado hajafunguka ukweli wake kwamba ni kweli amemfukuza Mavoko au Mavoko hajaongelea chochote kutoka WCB, japo kasema kuna mengi ambayo nyuma pazia na chini ya kapeti watu hawajui, watu wanaongelea, lakini yeye kwa yeye anafanya kazi yeye kama Mavoko. Shabiki wa Mavoko wamesema ni time ya Mavoko ku move on na kutoangalia nyuma alipotoka, akimaanisha WCB, kwani wamefika mbali kusema kwamba ana kipaji kikubwa zaidi ya Diamond. Kwa hiyo haiwezekani hata siku moja Diamond akambeba Mavoko ili amfunike katika soko la muziki. Mambo yamekuwa mengi, au ni mashabiki wa Diamond pia au ni mashabiki wa Mavoko. But mashabiki wa Diamond wamesema kwamba hastahili kukaa WCB Mavoko, inabidi ondoke, ana kiburi, ajitume, ana dharau. Mambo yamekuwa mengi, lakini yote yametoka baada ya maneno yale yaliongeleka siku nyingi kwamba Diamond na Mavoko hawaivani na ametimuliwa na yupo katika kifungo. Lakini baada ya kutoa Happy si chini ya Wasafi akijitegemea, huo ndio ukweli kwamba amemjibu Diamond kisomo. Wazungu wakwambia sio lazima umjibu kwa mtaji, unaweza kumjibu design. Kwa hiyo Mavoko amemjibu Diamond, na hiki ndio kilichomchukiza Diamond. Tuzingatie Diamond yuko nje katika tour, ila anarudi nchini, atasema nini? Ataongea nini katika media au ameposti kipi? Ukweli utapata kupitia television, kupitia online, kupitia same tofauti, ila hata hapa L255 unaweza kupata ukweli huo. Ungana nami presenter wako Leo King Leo 17, share, comment, waambie jambo jingine, keep kinachoendelea. Ciao.